Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kubaki nasi, na sasa tunaendelea mbele zaidi katika upande wa michezo na burudani. Karibu. Klabu ya Simba imepoteza mchezo wake wa kwanza wa hatua ya makundi wakiwa nyumbani uwanja Benjamin Mkapa kwa goli 1-0 dhidi ya Club Atletico Petro ya Angola. Mwanamchezo wetu Eden Bahati anatueleza zaidi. Mnyama Simba anaanza kwa kuchechemea katika hatua ya makundi michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hii ni baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Petro Atletico di Luanda ya Angola kwa bao 1-0 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Nafasi hii tuwasikilize mashabiki wa Simba pamoja na wadau, bila kusahau viongozi ambao wao wameshuhudia mchezo. Nini maoni yao baada ya mnyama Simba kupoteza mechi yake ya kwanza ya hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika? Nafikiri ni siku mbaya ofisini, zile siku mbaya ofisini. Kulikuwa na nafasi kadhaa ambazo Simba wamezipata, nafasi za wazi kabisa, nyingine mpaka Mpanzu amemzunguka goalkeeper kabisa, lakini zimeshindwa kuleta matokeo, zimeshindwa kutoa magoli. Kwa hivyo ndo mchezo wa mpira wa miguu, unashindwa au mnatoa draw. Kwa hiyo leo ilikuwa siku mbaya ofisini, na mimi binafsi nimesikitika, na naamini ni kwa Watanzania wote. Lakini kama mnavyofahamu, hii ni hatua ya makundi, tunazo mechi nyingine ambazo Simba Sports itacheza. Kwa hiyo kwa japokuwa imeanza na mguu mbaya, lakini naamini bado inayo nafasi. Mimi nizungumzia cha kwanza wachezaji pia viongozi waambie ukweli, kwa sababu ukiangalia mchezaji kama Neo Maema toka kipindi cha kwanza kachoka, kocha anakana mwangalia tu ashindwa kumtoa. Haya, acha Neo Maema, Morris Abraham kapata nafasi ya wazi kipindi cha kwanza, unaona gongesha nguzo, unategemea nini pale? Kuepo kocha naye alikosea sababu zake hivi, japokuwa sio kwa wingi, ni matokeo ya mpira. Tumefungwa, inabidi tukubali matokeo tukikubwa hivi. Baada ya kufunga mechi pengine nafasi ya mnyama kwenda robo finali bado ipo? Nafasi ipo kubwa. Tunaenda ugenini kucheza na Stade Malien, na uhakika tunapata matokeo mazuri. Changamoto nadhani hii pia ikawe darasa kwa meneja Pantevo, kwa sababu huu mfumo alioingia nao leo, huu mfumo shaka kutumia kwenye game ya JKT Tanzania kwenye ligi. Ule mfumo ukatuponza, JKT wakatangulia, baadaye akaja kuchange ndio tukaweza kufanyaje kubadilisha ile matokeo. Sasa leo ameutumia, alichoshindwa kuelewa ni kwamba wale kwa JKT hao walikuwa nani? Petro di Angola di Rwanda, kwa sababu ilibidi afanye kitu kimoja, ajue michuano. Hii ni michuano ya kimataifa. Afa wapinzani wetu wa leo hao ni level ngumu. Hizi ni level za kina Al Ahly, level za Mamelodi. Yaani hawa Al Ahly unayemjua wewe, wao washamvimbia kwao wakatoa sare. Mamelodi na ubabe wake, hawa washamvimbia kwao na katoka sare. Ilibidi aondoke na rekodi hiyo, ajue kwamba hii ni mechi ngumu ambayo inahitaji matokeo. Unaweza kuona mfumo aliotuingia nao leo, sio mfumo wa kwenda kucheza bila striker. Hakuna changamoto. Goli unaona ni reflection. Hamna changamoto. Timu imetengeneza nafasi nyingi, lakini bado kufunga imekuwa ni kipengele. Hapo sasa kwa sisi wazoefu wa mpira tunajua kwamba mpira kuingia kwenye wavu it's depend au vipi. Mimi nataka niende clear. Najua maswali yako yatakuwa mengi, nataka kujibu clear. This is Simba au vipi. Tulisha kupoteza hapa 3-0 na Raja Casablanca. Hizi ni hisia za mashabiki wa Simba pamoja na wadau mbalimbali ambao wameshuhudia mchezo huu, na kituo kinachofuatia kwa Simba ni weekend ijayo ambapo watakwenda kucheza ugenini kule Mali dhidi ya Stade Malien. Kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi ni goalkeeper wa kisasa wa mpira Eden Bahati, na hii ni Channel 10 michezo. Naam, shukrani sana goalkeeper wa kisasa. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar itaiendeleza azma yake ya kuboresha na kuimarisha sekta ya michezo nchini. Amesema hayo kwa niaba ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika uzinduzi wa mashindano ya Yas Zanzibar International Marathon yaliyofanyika katika viwanja vya michezo Maisara, Zanzibar. Rais ameahidi kuiendeleza Zanzibar katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya michezo. Naamini mnafahamu eneo hili, mwenyekiti amesema miaka 2 nyuma halikuwa hivi. Lakini viwanja kama hivi tunaendelea nazo, viwanja 17 kwa fezi ya kwanza. Yetu ya habari, sanaa, utamaduni na michezo iko tayari kuendelea kushirikiana na kila mdau ambaye anataka kuja kushirikiana na serikali
katika kuona masuala yote ya michezo ndani ya Zanzibar yanaendelea kufika hatamu. Tunajivunia kufanya huduma muhimu za kidijitali ikiwemo huduma ya malipo ya wakulima wa karafuu ambapo tumefanya malipo ya zaidi ya bilioni 40 kwa zaidi ya wakulima 100,000. Pia tukiwawezesha na bima ya afya kwa kuchangia shilingi milioni 350. Tumeshirikiana kikamilifu katika hafla za kitaifa kutoa huduma za internet bure kwa shule zaidi ya 40. Mheshimiwa Rais ameahidi Mashabiki wa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara Yanga Africans mkoani Mbeya wameahidi kupata matokeo mazuri dhidi ya JS Kabylie kwenye mchezo wa hatua ya pili ya makundi mara baada ya kufanya vyema kwenye hatua ya kwanza dhidi ya AS FAR Rabat kwa kupata ushindi wa 1-0 kwenye uwanja wa Amani Complex Zanzibar. Taarifa ya kocha mtaalamu Marcus Apolinari anatueleza. Mashabiki hao wamesema wana furaha kubwa ya kupata alama 3 muhimu wakiwa nyumbani dhidi ya AS FAR Rabat, huku wakitamba kwenda kufanya vizuri kwenye mchuano ya kombe la klabu bingwa hasa kwenye mchezo wao dhidi ya JS Kabylie nchini Algeria. Kiwango jana cha Young Africans nimeangalia ratings. Mchezaji aliyemaliza kwa rating kubwa ni Pacome Zouzoua, amemaliza na rating ya 7.6. Kila mchezaji jana alikuwa kwenye game, mindset wachezaji walikuwa vizuri. Kwa hivyo naitakia mema sana timu yangu Young Africans kwa mechi zijazo zote. Tuna imani, tumejipanga, tunaenda kufanya vizuri na tunarudi na ushindi. Tunawaahidi wa Tanzania kwamba Yanga tunaenda kushinda game ijayo ugenini. Leo ukizungumzia Al-Ahly, ukizungumzia FAR Rabat ambayo tumemfunga jana, ni timu ambazo tumecheza nao kwa mara nyingi, na tuseme tu kwamba Yanga ya sasa ni ya moto, imekutana na timu ambazo inaendana nazo. Tunafuzu, makundi tunapita, tunaenda hatua nyingine. Tunaenda kwenye mechi nyingine, mechi inayofuata dhidi ya JS Kabylie. Utakuwa ni mchezo mgumu. Naweza kusema Yanga wamepangiwa kwenye kundi ambalo lina timu giant kweli kweli. Kikubwa wanachotakiwa wao ni kuwa na confidence ya kutosha, maandalizi mazuri ya mchezo. Hatimaye lolote linaweza kutokea, pengine anaweza kupata sare au anaweza kupata ushindi. Mchezo unaofuata naona utakuwa vizuri sana. Maana ni hatua nayo, maana tulivyoshinda huku hapa nyumbani, maana kule tunakoenda kucheza na wale na hisi kichapo ni kile kile. Kichapo ni kile kile, maana sasa hizi tumeanza kupata morali. Maana kwa mfano kama Dube mwenyewe ambaye anacheza mbele pale sana, sasa hizi ameanza kuonyesha naye uwezo wake sasa hizi tofauti na pale kipindi mechi kadhaa za nyuma. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalamu Marcus Apolinari, Channel 10. Na tukiangazia katika upande wa masumbwi, bondia Ali Ngwando Manzese ametamba kumchapa ulingoni mpinzani wake Musa Makuka kutoka Mbagala rangi 3 kuelekea pambano la Boxing on Boxing Day Disemba 26 mwaka 2025 Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam. Tupate undani wa taarifa hii. Akizungumza wakati akiendelea na maandalizi yake mtaani kwake, amesema amejipanga kuhakikisha ataibuka na ushindi wa kishindo, huku akimtahadharisha Saidi Bwanga ambaye anatoka jimu moja na Musa Makuka wawe tayari kwa kichapo siku hiyo. Sina maneno mengi kwa sababu Watanzania wanaijua kazi yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea lolote, ila mikono ndio itaongea siku hiyo ya tarehe 26 Boxing Day ndani ya Warehouse Masaki. Mimi sina cha kuongea, mimi nataka siku ifike hata kesho nije kuonesha sanaa yangu ambayo nilionayo, kwa sababu boxing is an art and science. Kwa sasa mimi nataka nije kuonesha science yangu ya kwenye ngumi ipo vipi yani. Sio tunakupiga wa Tanzania. Mimi sina maneno mengi, ila Makuka, kazi unayo. Kwa upande wao, wadau na mashabiki wa bondia huyo wamejinasibu watampiga Musa Makuka wanavyotaka, atake asitake, kipigo kwake lazima. Ukizungumzia boxing nazungumzia Manzese. Tangu miaka na miaka nyuma. Boxing wakali, wenye viwango bora, wenye kila kitu bora wanatokea Manzese. Hata hii boxing leo mnaiona na inafanyika, watu wengi wanaifuatilia. Kuifufua imefufuliwa hapa Manzese. Ili lala kabisa. Kwa hiyo hata huyo mshikaji namwambia bwana Musa huyo,
Kazi unayo. Kazi ana ukweli. Kazi unayo kwa maana unakutana na mtu talenti. Kuwa tayari kwa vita kali sana, kuwa tayari kwa BBC Batman Boxing Club, kuwa tayari kwa boxing is an art and science, kuwa tayari kwa Lingwando, kuwa tayari kwa support ambayo anaipata kutoka kwangu. Huu ndo namba 1 wao. Kwa hiyo Musa, mara kwanza ulikimbia. Na kocha wako alisema kwamba tumebebwa. Sasa safari hii ujipange. Umetoka side A kwa kunoga, umehamia kwa Ali. Sasa mapema sana brother, ujipange. Eden Bahati, Channel 10 michezo. Na mtazamaji, namna hiyo na ndivyo ninavyohitimisha katika upande wa habari ya kutwa nzima ya leo michezo na burudani. Ulikuwa nami Lulu Hali, nikwambie tu mtazamaji, sina la ziada mpaka kufikia hapa. Nikutakie tu usiku mwema. Huu ni utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Karibu. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Kigoma pamoja na Katavi, mikoa hii inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo mengine ya Rosaria hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho, upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa upande wa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Vile vile kwa siku ya kesho, mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Kigoma, Katavi pamoja na Rukwa, mikoa hii inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Tanga, Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba, Iringa, Mbeya, Songwe pamoja na Njombe, mikoa hii inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya Rosaria hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Naam mpenzi mtazamaji, mpaka hapa kutoka mamlaka ya hali ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.